hapa Kenya wanasema akituongee vizuri atolbaga nywele sasa anaongea vibaya. My friend, mimi naogopa kifo ndio kwa maana naongea vibaya. Kama Yesu ndiye aliongea vizuri na mlimsulubisha, mimi nikiongea vizuri mnataka kunifanya vile mnifanya Yesu? Kitu ya kwanza, naona leo Gaucho a class 2 dropout ati yako kwa nyumba yake kwa TikTok ati ana dress wa Kenya ati msiingie Illuminati. My friend, ati anasema Chira alikuwa Illuminati. My friend, anasema Chira alikuwa anaolewa na wazee. My friend, vijana leo niwaambie, any opportunity yenye imekuja ya kufanya utajirike tumia vizuri. Yeye yeah, kwa nyumba ya mwanamke mzee ambaye nyama ishaacha mifupa na anadanganya akiwaje wa mama wazee. Wewe kwanza toka kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ile inapiga TikTok. Toka hapo, hiyo si nyumba yako. Nyumba yako tunajua Gaucho. Huyu ndio mtu wa kwanza ambaye hajasoma Kenya mzima. Na wewe unajasoma ndio kabla ulikabisa Kenya mzima. Hao watu ndio, huyu ndio mtu wa kwanza kuangusha pati ya ODM Nairobi na Limawe. Kama ulishindwa na Kiwete, alafu sasa yeye anatangaza anataka kusimama Senate. Sema ni Senate mtu ambaye amesoma sana. Mtu ambaye anafanyia county audit. Uwezi kuwa seneta wewe Gaucho. Nini wajaluo na waluya? Nini pia mpe Raila kazi raisi 2027 Raila andoa kusimama president atarisai mi EU. Hii EU Raila andoa kufanya tu 4 years piki yaki. Raila lazima kuwa president ya Kenya. Lakini nini pia kama wajaluo na waluya saideri Raila kwa njia ngapi? Njia moja. Wakati na shagwa na fight Pembe Mount Kenya, nini wajaluo na waluya nini pia patini opportunity ingeni Mount Kenya, peana mimba, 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 mimba. Ikifika 2027, kura zetu zimejaa Mount Kenya. Nini mwanaga Raila ashinde na nini hamtaki kuzaa? Zaa kama ria, enda Mount Kenya. Zaa na Wakikuyu. Na ukizaa huko unasikia umelia mboni. Echile mboni, echile Wasira. 2027, mpigie Raila kura, Raila pia ashinde. Sasa Raila ameshinda, ati wewe siku ya kupiga kura, wewe umeamka asubuhi unapiga nini? Firimbi. Firimbi ni ura kura. Kura yako inashikwa kombeo wakati ni na wale wanausiasa wenye wanajengana jela Kenya. Mtu kama Kalonzo Musyoka alikuwa deputy president, alafu mtu anaenda kujenga jela, alafu wale na wajumbe wanashikwa wanapelekwa huko. Mbona Wakamba wasiibe? Mkamba kiiba kitu ya maana, ameiba tairi ya gari, tairi ndofungwa. Kalonzo ni mwenye jela. Kitu ya pili, Jakaranda bunge la mwananchi imeamua na imetoa sauti ngapi? Na maneno yetu tumesema hapa ndio maneno ya kweli. Wewe ukiongea hapo unapiga TikTok. Tumeamua, tumeambua. Wiki ni mambeta ufanya. Watu wenye wanakuja hapa na jina ya mzungu. Aliyesa aliyesa mjoo. My friend. My friend. Tunawaambia kwa hii wiki. Nisikie mtu anataja aliyesa mjoo hapa. Na watu wengi wanazungumza hapa. Maskulu manini, masuala hapa. School making is hapa ndio wanazungumza hapa. Ali Hassan Joho ni mzungu. Aenda simama Saudi Arabia kwao. Hii ni Kenya. Kama si Babu Owino, God the Holy Spirit, Winnie Odinga, God the Son. Sisi wa Jaluo tulisha declare kitu moja. Kura yenu inapiga kwa Odinga hadi kifo. Wewe ukitaka kusimama hata kama wewe ni Babu Owino. Babu Owino, Odinga, tutapiga kura hapa. Bora kuwa na jina Odinga. Kama una jina Odinga, my friend, well worry. Kwa hivyo tumesema, wiki ni mambazo para anapewa ODM. Oparanya ananunua na njirani yetu wa Jaluo. Akitoroka tu hivi na hiyo pasi ya ODM, tunaenda kuchukua kwanza na maandamano. Jo akichukua ende na Saudi Arabia kwao. Tutaipata wapi? Kama migono migono alikuwa mjanuo na kurudisha, wewe ni nani? Wewe tutakurudisha kwenu ni Saudi Arabia. Kwa hivyo wewe waje mtusumbua, pati hii ya ODM tumepewa wiki na ombeta paranya. Atulindie. Asanteni, nimewachia watu wa TikTok.